Muungano wa upinzani umetangaza kuendeleza maandamano wiki ijayo, wakati makataa ya siku 14 ulioipa serikali kupunguza gharama ya maisha yatakapokamilika. Na kwenye hafla ya mazishi ya mwenyekiti wa baraza la wazee wa jamii ya Waluo, Ker Willis Opiyo Otondi, huko Nyaera, kaunti ya Kisumu, viongozi wa upinzani wamesema serikali ya William Ruto imepuuza matakwa yao ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Na viongozi hao kiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga wameshtumu serikali kwa kufeli kutimiza ahadi ya kushusha gharama ya maisha. Ugumu wa maisha mwenye anaweza kusaidia wakati huu ni baba Raila Amoro Odinga. So those who voted for them and those who stood with Azimio, all of us together, Your Excellency, we are looking upon you now to deliver us. Na watu wako nyuma yako, wewe piga filibi masiku ile utapiga, tutakuwa pale utasema tuwe, mimi nitakuja na sufuria kugogaoga kusema kuna jaa, kwa sababu Kenya nzima kuna jaa. You have no business talking about Raila Amolo Odinga. When Raila Amolo Odinga was fighting for multi-party democracy, your radio in Moi's government, and I remember when you went to Limuru in 1991, led by Raila Amolo Odinga, you are the one who led the police to beat us in Limuru. So you cannot. Na Mola iweke roho yake mahali pema palipo na wema, na pia vile vile pole Willis Raburu kwa kumpoteza somo yako.